Mayo mama. Kisekedi asikie. Kisekedi asikie. Isaliwa watu. Isaliwa watu. Asiwaze tumeacha vita. Asiwaze tumeacha vita. Mupaka wataenda kwao. Mupaka wataenda kwao. Ayo mama, ayo mama. Ayo mama, ayo mama. Ayo mama, ayo mama. Ayo mama, ayo mama. Mubaka tutaenda mbele. Thank you.
nababwana abantu banabamba kanyamakasese bobale mulika kanyamakasese classic kanyamakasese bobale mwanamke ona mbalabala nakia mbaya bobale banenda bobale banenda banenda kanyamakasese Wataenda kwao mpaka wataenda kwao ayo mama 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 kakafana atasikia kakafana atasikia mpaka tutaenda mbele ayo mama ayo mama.